Mpaka sasa hivi wataalamu wetu wanaendelea kufanya uchunguzi ili wajue hiki ni kitu gani. Je, ni earth movement, je ni mabadiliko ya hali ya hewa au ni nini hasa? Kwa tuvute subira wakati serikali wanafanya uchunguzi kujua hasa tatizo la jina hili jina lake linaitwa nini. Lakini jambo la pili, kama mnavyojua, ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na machinery zingine za kiserikali wanafanya utaratibu wa kuwasaidia wananchi walioathirika na jambo hili. Channel 10 Up, nia tofauti na ya kipekee.